Kwangu. Kwani unaenda wapi Onditi? Ah? Unaenda wapi? Ah, naenda mbinguni. Kwani uko mbinguni na tuko naye hapa duniani? Ah, si hata wewe mwenyewe unaona niko duniani na unaniuliza maswali kwa mbona unataka kujua? Ah, usiingie hapo ndani kwanza wewe ni mwizi. Ah, mwizi wa nini? Mwizi wa kuku. Mwizi wa nini? Mimi si mwizi wa kuku, mimi naenda mbinguni, wewe unabaki duniani. Wala hivi nitaambia wacha vile unataka kumuibia kuku hapo ndani. Na iba kuku ushaiona? Eh. Wewe acha zako. Ile siku ilikuwa na kuku kaeka ndani ya koti hiyo kubwa inakaa ya Masai. Unajua hii koti? Eh. Nipewa na grand my branded parents. Ah, shida ni problem, acha ujinga. Ah, sasa fanya hivi. Hata nifike mbinguni. Yeah. Eh, lakini wewe ujue una vile unakunyonga club. Kuna mali unaenda. Wewe hata Mungu hata kukubali. Ah, sasa hivi nimempigia simu na ile namba yangu. Akaniambia juu ya Angel Gabriel akuniti nitakuja kuchukua. Sababu naongea na Mungu lini? Mungu anaongelea shanga na binadamu. Unaongea na Mungu kwa maombi, sio kwa maombi.